umetulinda, umetukinga, tuko wazima, tuna pumzi. Kwa hiyo Bwana, tunaleta mioyo yetu ili tukaweze kushukuru na tukaweze kupata nafasi na wakati pamoja nao. Maana Biblia inasema mtu aishi kwa mkate tu. Hivyo mtu aishi kwa chakula cha kawaida, lakini mtu huishi kwa kile kinachotoka kwako. Nasi tuna haja na wewe, tuna haja na uzima, tuna haja na ushirika usiano pamoja nawe, tuna haja ya kuelekezwa na kuongozwa nawe, tuna haja na kuhudumiwa nawe. Ndio maana tunaleta mioyo yetu tena pamoja jioni leo, ili Mungu tukaweze kusifu, tukaweze kuabudu na tukaweze kuhudumiwa nao. Mungu wetu na Bwana wetu, tuko mbele zako, tunakutarajia, tunakutazamia na tunangoja kutoka kwako. Mhudumie kila mmoja wetu na hudumie wote ambao watakaotufuata na kutusikia kwa njia online kwa Facebook. Na zetu Mungu ukaweze kubarikiwa na ukaweze kuinuliwa. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu na Bwana wetu, tukiomba na kuamini. Amen. Amen. Jina Bwana barikiwe. Amen. Tunaenda moja kwa moja katika nyimbo za msamaha, nyimbo za wokovu namba 16, ambao wote tunaweza kuwa tumeijua. Wale ambao wajua wataelekeza wengine, ili kwamba tukaweze kumsifu Mungu wetu na Bwana wetu kwa wimbo huo. Amen. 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 Namba ya 16 katika nyimbo za wokovu nasema yoyote uonayo huko. Jina Bwana barikiwe. Amen. Maji iko pale, yule ambaye sauti yake itakuwa haiendi vizuri, tumia maji kwa ajili ya kusaidia koo yako na tutaweza kuendelea. Acha tufungue mioyo yetu, tusikuje tu juu inatupasa tukuje. Unajua kuna kujenga dini na kuna kama kupisha wakati. Na siku tuko nazo watu hawashughulike na mambo ya Mungu sana. Hawakamati kuwa mambo ya Mungu ni kitu ya serious. Kama ni maisha yako unajenga, ni maisha yako unahudumia. Lakini naamini kama kuna kitu cha muhimu na kuna kitu tunahitaji kupigania na kutafuta kwa kiu na njaa, ni kupata nafasi na wakati na Mungu. Amen. Ni kuleta maisha yetu mbele za nani? Za Mungu. Jina Bwana barikiwe. Amen. Na wewe utafungua moyo wako ili ukaweze kumruhusu Mungu akakuhudumie. Isiwe tu tunaingia ili tupishe wakati na tutimize kawaida, lakini tujiachilie, tujikabidhi mbele uwepo wa Mungu, tumruhusu Mungu ahudumie mioyo yetu ili kuwepo na kitu ambacho Mungu atafanya katika maisha yetu. Amen. Amen. Yoyote uona uko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia. Imba kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na atiana atamsifu. Imba kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na atiana atamsifu Yesu. Ukichukiwa na wenzako na ukijaribiwa, Mwokozi yu karibu sana, maombi asi. Imba kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na atiana atamsifu Yesu. Imba kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na atiana atamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na atiana atamsifu Yesu. Ukiwa mwana
uombe Baba kama mwana akusikia. Imba kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu yeye. Imba kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Karibu wote tuende kumwomba Mungu msamaha kabla tujendelea na ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu, tunaleta tena mioyo yetu mbele zako Bwana. Tunashukuru kwa nafasi na wakati umetupa. Tuko wanadamu tunajikwaa kwa mambo mengi sana. Kwa mawazo ya mioyo, hata kwa mazungumzo ya vinywa. Mahali ambapo Mungu tumeanguka tukakosea. Kwa jambo lolote lile twaje mbele zako, tunanyenyekeza mioyo yetu na maisha yetu. Utusamee Mungu wa mbingu na nchi. Ajuaye mioyo yachunguzaye viuno. Mungu tunaomba tusamee na kuturumia katika yote tumejikwaa, katika yote tumeyatenda. Yasiyopendeza, yasiyofanya aliyo kinyume cha mapenzi yako. Tuomba rehema zako juu yetu. Rehema zako juu ya kila mmoja wetu Bwana. Nisamee binafsi Bwana. Mungu tuna Bwana wote nikiwa katika mwili huu bado nakosea, naanguka, najikwaa kwa mambo mengi kama wanadamu. Lakini naja kwa Kristo Yesu, Mungu wangu na Bwana wangu. Ulizichukua dhambi zangu pale msalabani. Ukakubali kifo cha aibu ili kwamba ukaweze kuniokoa, ukaweze kunisamee. Nisamee jioni leo ninapolitia jina lako. Nisamee katika ibada hii Mungu tunapokusifu jina lako. Nisamee katika ibada ya Bwana tunapokuabudu. Nisamee katika ibada ya Bwana ninapoleta moyo wangu na maisha yangu mbele zako. Nahitaji neema yako Bwana, nahitaji neema yako Mungu, nahitaji neema yako. Nisamee katika yote, nisamee katika yote, nisamee katika yote. Rehema zako ziwe juu yangu, unisamee na kunihurumia katika tumejikua, katika tumeyatenda na katika tumeingilia sio pete sio faa. Rehema zako ziwe juu yangu Bwana, unisamee na kunihurumia. Hata nikaweze kubariki napolitia jina lako na nikaweze kubariki Mungu napokuomba na kuabudu. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Bwana wetu, tukiomba na kuamini. Damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, imba damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, imba ora, imba rafiki, damu ya Yesu, imba ora, imba rafiki, damu ya Yesu, imba damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, Baba ina uwezo, oh rafiki, damu ya Yesu, imba ora, imba rafiki, damu ya Yesu, imba ora, oh rafiki, damu ya Yesu, ina uwezo, oh rafiki, damu ya Yesu, inasafisha, oh rafiki, damu ya Yesu, imba ora, rafiki yangu, damu ya Yesu, imba ora, oh rafiki, damu ya Yesu, Baba inatakasa, oh rafiki, damu ya Yesu, yaosha dhambi, oh rafiki, damu ya Yesu, imba ora, oh rafiki, damu ya Yesu, imba ora, oh rafiki, damu ya Yesu. Karibu kwa kuomba utakaso wa damu ya Yesu Kristo kwa maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, pale Kalvari, pale Golgotha, iliyo na uwezo na mamlaka ya kuosha na kutakasa roho mwanadamu. Naomba nitakase jioni leo. Initakase roho yangu. Initakase Bwana na dhambi. Initakase na uchafu wa kila aina. Initakase na ila na uovu. Initakase na kila tabia mbaya. Initakase na kila kisichofaa. Nahitaji kuwa safi, safi kama theluji. Nitakasike mbele zako. Nitakasike machoni pako. Nitakasike jioni leo. Nitakasike kwenye ibada hii. Nitakasike katika kusanyiko hili. Nitakasike napolitia jina lako. Mungu atupokea sifa. Mungu atupokea utukufu. Mungu atupokea heshima. Ubarikiwe na uimiliwe. Haleluya. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Imba kijito cha
utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ema ya ajabu kupakwa na damu ya Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Bwana. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Baba, tunasema asante kwa neema na rehema zako Bwana. Asante Bwana, uondile kijito. Kijito cha utakaso ni Kristo Yesu. Kijito kilicho na uwezo wa kutakasa na kuosha moyo mwanadamu, kumtenga na uovu, kumtenga na dhambi, na kumwachisha ulimwengu. Yesu, tunaleta mioyo, tunajimwaga, tunajiachilia, tunajigabizi, tunajinyenyekeza mikono mwako, ili ukaweze kututakasa, ukaweze kutuosha, ukaweze kutusafisha, ukatuondolee uchafu, ila na uovu, utufanye kuwa safi, utufanye kuwa wapya, utufanye kuwa wana, tupate kibali, tukubalike, tuitikike machoni pako, mbele zako, ili tukaweze kuburudishwa na kububujika rohoni, tukiwa hai ulivyo hai rohoni, mtu wa ndani akiuishwa, akiamka rohoni, kitu kipya cha Mungu kikitendeka. Mungu atupokea sifa. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Pokea sifa roho uzima. Pokea sifa roho milele. Pokea sifa Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba. Asante kwa neema na rehema, kwa upendo na kwa fadhili zako, kwa kupigwa kwako tulipata kupona. Asante kwa umbali umetutoa pale, umetufikisha, kwa kazi unaendelea kufanya katika maisha yetu na katika roho zetu, kwa upendo wa ajabu unaendelea kutupenda, na kwa kazi ya ajabu unaendelea kufanya. Mungu wetu na Bwana wetu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Ubarikiwe na midiwe. Hakuna aliye kama na Bwana, na atakiwa kama na wewe. Sifa ni zako, utukufu ni wako, na heshima zote ni zako. Haleluya. Kuniosha na damu yako usiku na mchana. Asante Yesu. Haleluya. Terezo Kazoko, karibu sana kwa maombi Terezo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hapa Israeli Hai. Uendelee kuwa nasi na uendelee kutuongoza, uwe na kila mmoja wetu tunapokuabudu na kusifu na kuomba Bwana. Uwepo wako uwe mahali hapa, na kila mmoja wetu apate kubarikiwa kupitia kipindi hii, na utukufu wako uwe mahali hapa, na presence yako pia uwe mahali hapa, na sifa tukuza kutoa Bwana mabwana, utuongoze na uendelee kuwa nasi Bwana wetu. Amen. Tanda hema juu yetu Bwana,
tusifungwe na pepo. Tanda hema Baba, tanda hema juu yetu Baba, tusifungwe na pepo. tanda hema Yesu, Tanda hema juu yetu Bwana, haleluya, tusifungwe na pepo. tanda hema Baba, Tanda hema juu yetu Bwana, haleluya, tusifungwe na pepo. tanda hema Baba, Tanda hema juu yetu haleluya, Bwana, tusifungwe na pepo. tunakuja kwako Tanda hema juu yetu Bwana, tusifungwe na pepo. pepo za magonjwa, Tanda hema juu yetu Bwana, tusifungwe na pepo. pepo za kurushwa Tanda hema juu yetu Bwana, tusifungwe na pepo. wenye maneno mabaya, Tanda hema juu yetu Mungu wetu tusifungwe. Na pepo. Tanda hema Baba, tanda hema, juu yetu haleluya, Tusifungwe na pepo. tunaomba Baba, Tanda hema juu yetu Mungu wetu tusifungwe. Na pepo. Tunakuja kwako, tanda hema, juu yetu haleluya, Tusifungwe na pepo. imba Babiloni, umeanguka ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni, Babiloni umeanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni Babiloni, umeanguka ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni, umeanguka ushindi Ni wa Bwana Yesu Babiloni. imba Babiloni, umeanguka ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni, Babiloni umeanguka ushindi ni wa Bwana Yesu Babiloni. Babiloni, umeanguka ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni, umeanguka ushindi ni wa Bwana Yesu. panda milimani, mwite Yesu atatenda. Panda milimani, Panda milima, haleluya, mwite Yesu atatenda. panda milimani, mwite Baba atatenda. Panda milimani, Panda milima, haleluya, mwite Yesu atatenda. tumwite Baba atatenda. Mwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atatenda. Mwite Yesu atatenda. Tumwite Roho atatenda. Mwite Yesu atatenda. Tumwite Mungu atatenda. Mwite Yesu atatenda. Tumwite Kristo atatenda. Mwite Yesu atatenda. Tumwite Roho atatenda. Mwite Yesu atatenda. Imana we, Imana we, Imana we, Imana. Imana we, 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 Imana we. Aombaye, Atapewa, atapewa, aombaye, atapewa, atapewa. aombaye. Atapewa. Karibu, karibu, Karibu Yesu. karibu, karibu. Karibu Yesu. Yesu kwa katika shamba la Baba. Haleluya. Amina. Katika shamba la Yesu. Haleluya. Shetani kuzimu asaga meno. Haleluya. Amina. Watoto wa Mungu waimba sifa. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Oh, karibu, karibu. Yesu, Karibu Baba. Yesu, Karibu Roho. Yesu, Aombaye. atapewa, Aombaye. atapewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Tena haleluya.
Baba, katika jina la Yesu tunapinga kila kazi ya shetani kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya familia zetu, nyumba zetu, watoto wetu, popote pale Bwana. Tunaomba ukingo, ulinzi na uchungaji wako. Chochote ambacho kinaanza kuinuka na kupangwa kwenye maisha yetu tunaomba kishindwe. Kila silaha inukayo na kila silaha jinuayo kwa jina la Yesu ipotele mbali. Mapepo za kurushwa, majini, mapepo, maroho za wachawi, waganga walozi, maroho za ushirikina, nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Mitego zote za kila aina, maneno mabaya yenye kujawa laana na mikoshi, kwa jina la Yesu tunateka yote nyara. Asante Yesu kwa kazi ya msalaba, maana kwa kupigwa kwako tulipata kupona. Na Biblia inasema kila silaha takoni ukimeacha tutakufanikiwa, na kila ulimi unaonea mabaya tunahukumu ulimi ule katika jina la Yesu Kristo. Haya vitu tunavyotembelea kama vile magari, nyumba tunamoishi, kila makazi tunayofanya, tunaomba ukingo, ulinzi na uchungaji wa mbingu. Tunaharibu kazi za shetani, tunaharibu nguvu za giza, tunakemea maroho zote chafu kinyume cha Kristo Yesu katika jina la Yesu Kristo. Haya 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 neema ya Bwana jifunue, mkono wa Kristo uonekane kwa maisha yetu, na nguvu za mbingu zikaweze kuwa pamoja nasi, na utukufu wa Yesu Kristo ukambatane pamoja nasi, na mbingu ikasimame pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa nafasi umetupa, asante kwa neema yako Bwana. Asante Mungu, tunapoomba tunaamini, tunajua katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimefanyika, na tunaamini Bwana uko pamoja nasi, na mkono wako ambao sio mfupe utupungukie, na baraka zako Bwana zitambatana pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Bwana wetu. Nimeonja Haleluya. Yesu, ninajua yeye ni mwema. Mimi nimeonja huyu Yesu, Ninajua yeye ni mwema. sisi tumeonja huyu Yesu, tunajua yeye ni mwema. Sisi tumeonja huyu Yesu. Ninajua yeye ni mwema. Ninajua yeye ni mwema. Ninajua yeye ni mwema. Ninajua yeye ni mwema. Nimeonja huyu Yesu. Ninajua yeye ni mwema. Nimeonja huyu Yesu. Ninajua yeye ni mwema. Ninajua yeye ni mwema. Ninajua yeye ni mwema. Haleluya. Ikiwa tunaishi leo
Baba tunasema asante maana uko mwema. Uko Mungu unatosha kwa maisha yetu, uko Mungu unenea. Sifa zina wewe, utukufu na wewe, heshima zina wewe Bwana. Asante kwa nafasi umetupa ili tukaweze kumwaga mioyo yetu. Asante kwa nafasi umetupa ili tukaweze kuleta maisha yetu kwako. Asante Bwana kwa nafasi nzuri kwa wakati mzuri. Asante kwa neema na rehema zako Bwana, pokea sifa tukupe heshima. Acha Bwana wakati una muda huu Bwana, ukaweze kutuhudumia, ukaweze kutala mioyo yetu maisha yetu. Fungua milango, fungua njia, tuonekane tudumie. Tunakuhitaji kila wakati na kila saa. Maisha yetu yako mikononi mwako Bwana. Asante Yesu kwa kazi ya msalaba, maana kwa kupigwa huko ndipo tulipata kupona. Upendo wako kwetu ni wa ajabu, fadhili zako ni za milele. Mungu atujifunue, Mungu atujitukuze, Mungu atudhihirishe. Tuna kiu, tuna njaa, tuna shauku na tunakuhitaji. Fanya kitu kipya na jambo jipya ndani yetu. Mungu atutukuka na kutawala. Roho yako Mtakatifu adumie. Neema kututoshe. Fanya kitu kipya na jambo jipya ndani yetu. Hata utukufu wako uonekane kwa maisha yetu. Roho yako Bwana tudumie, uwepo wako tawale. Na jina lako Bwana liinuliwe, na jina lako tukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo na Bwana Mwokozi wetu. Haleluya. Uko mwema Bwana wa majeshi. Asante Yesu Kristo. Bwana tunasema asante kwa kipindi hiki. Asante kwa muda mzuri umetupa. Asante kutukusanya na kutuleta pamoja kama familia tukaweze kumwaga mioyo yetu. Asante kwa upendo wa ajabu Mungu umetutendea. Ziko nyumba nyingi Amerika ambazo zinashughulika na mambo mengi tu, wakiwa katika shughuli nyingi ambazo ni shughuli za mambo ya dunia hii. Lakini Mungu ni muujiza na ishara kuweza kuweka ndani ya mioyo yetu shauku ya kukutafuta, ya kukujua na kuwa na ushirika pamoja nao, ambao ndani yake hamuna biashara yoyote ila ni kuweza kufungua mioyo yetu ili ukaweze kutuhudumia na ukaweze kutuandaa kwa ajili ya ujio wako. Yesu Kristo tunasema asante, ubarikiwe na miliwe. Acha Mungu kizazi hiki cha ulimwengu wa leo watu wapate kujua mapenzi yako, kusudi lako, na wapate kukuona wewe. Msaidie kila mmoja wetu Bwana, isiwe kama tunapisha wakati, lakini uwepo kitu ambacho kimemaanisha ndani ya mioyo. Uwepo kazi ambayo itachukua nafasi ndani ya maisha yetu. Uwepo kitu ambacho kitajengeka ndani ya roho zetu. Acha jioni leo Bwana iwe kumbukumbu mbele ya macho yako. Utukumbuke, utuonekanie, utudumie, na mioyo tupate kujengwa na kupata kudumiwa nao. Muda wetu na wakati wetu tunaacha mikono yako, tukisema asante, ubarikiwe na midiwe. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu na Bwana wetu, tukiomba na tutakuamini. Amen. Amen. Jina lako libarikiwe. Amen. Acha tuketi kidogo ili tupate nafasi ya ushuhuda. Amen. Na kisha tutaimba nyimbo wokovu moja, na baadaye tutasifu na kuabudu, na kisha tutaendelea vipindi vingine iko mbele yetu. Amen. Amen. Shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Oh, shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Oh, shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Twashuhudia tuona Yesu anatupenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Sho. Amen. Amen. Jina Bwana barikiwe. Amen. Wapendwa, mimi namshukuru Mungu Amen. kwa ajili ya pumzi ya uzima. Amen. Ukweli kuna mambo ambayo tunaweza kuchukua ni ya urahisi. Kweli. Tunaweza kuchukua ni vitu ya kawaida, lakini kama mwanadamu ukiwa ndani ya dunia hii uko mzima mbele za Mungu, tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Amen. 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 Wenye wako na pesa, matajiri wanakufa na maskini pia wanakufa. Lakini pamoja na hiyo, jambo kubwa la kumshukuru Mungu ni kwamba Mungu anatulinda kila leo na anatuchunga kila leo. Na kuna mambo mengi ambayo ni ya shida na matatizo, hali ya magonjwa na shida nyingi sana. Ukitembea kwenye hospitali, ukitembea barabarani, unapasha kuona nini Mungu amefanya kwa maisha yako. Amen. Mungu ametuokoa na vitu vingi sana wapendwa. Mungu anatuokoa na mambo mengi sana ambayo huku nje inasumbua, inatesa sana.
lakini Mungu ametulinda na mambo yale yote. Amen. Kuna magonjwa ya hatari, kuna magonjwa ya shida, kuna maisha ya ajabu, lakini Mungu akikupatia pumzi uko mzima, unakula na kunywa uko mzima, bwana, shukuru Mungu. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake kwa ajili yetu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi ya uzima. Namshukuru Mungu kwa vita anavyotupigania vya magonjwa na mashida mbalimbali. Mungu ametuepusha, ametupigania, ametushindia kwa yale yote. Nina sababu yote kumwambia Yesu Kristo, jina lako libarikiwe na jina lako linuliwe. Amen. Sababu ya namshukuru Mungu kwa kuwa mzima, namshukuru Mungu kwa kuwa hapa, na zaidi yote naendelea kukaza mwendo ya kuendelea polepole. Amen. Amen. Hata nikijivuta kama mzee kama leo, lakini nasonga mbele. Amen. Shauku ya moyo wangu ni kupigania mwisho mzuri. Amen. Shauku ya moyo wangu ni kumuona nani? Yesu Kristo. Tumaini langu katika maisha yangu ya rohoni ni kuona ule mji, kuridhi pamoja na Kristo Yesu milele na milele. Shida zitakosa, matatizo yatakosa, katika dunia tuko na majaribu yatakosekana, lakini pamoja na hiyo tunakaza mwendo. Amen. Lengo ni kumuona Yesu Kristo. Paulo anasema nakaza mwendo ili nifikie kile ambacho niliitiwa na kile ambacho nilichaguliwa na nani? Na Yesu Kristo. Amen. Na mimi shauku ya moyo wangu sio kwamba nimekwisha kufika. Siku mtu mzuri, sijakamilika. Ukinichunguza utakuta kuna makosa, ukiniangalia sijafaa vile, lakini pamoja na hiyo hainifanyi nipoteze lengo, hainifanyi nikate tamaa, na sitachoka na sitaregea, na kaza mwendo, naendelea mbele. Shauku ya moyo wangu kuna yule aliyeniita. Kweli baba. Amen. Yule atanikamilisha kwa wakati na kwa muda wake. Ile shauku ya moyo wangu ni kujimwaga, ni kujipeana, ili yeye aliyeniita anifanyie kazi na mwisho wake anichukue tumaliziane pamoja naye. Amen. Mungu awabariki sana wapendwa. Tuwe na lengo lile, tuwe na moyo ule, na tujikaze kuendelea mbele. Tuko mdunia ya vita, haitakosekana, lakini tumeitwa kwa washindi na kufikia mwisho mzuri pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Amen. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Haleluya. Nashuhudia naona Yesu anatupenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Na mimi siwezi nyamanza kimya. Usinyamanze. Kwa upendo ya Kristo Yesu baba yangu ananipenda. Siwezi nikanyamanza kimya. Amen. Mimi haja ya moyo wangu tangu usichana wangu, nilikuwa napiga mbio na vita kubwa ili siku moja maisha yangu nione ule Yesu Kristo macho kwa macho. Ule mwadilifu yake msalabani, akakubali aibu ya kila aina. Akateseka, akadharauliwa, akatukanwa, akatemewa mate na ya kila aina, akapigwa mawe, akapigwa mijeleti. Yesu nisaidie ba. Siku moja nikuone tu maisha yangu, hata nipite katikati ya miba Kristo, hata nizarauliwe, hata nisemewe nini, hata nitemewe mate kama vile utemewe, hata nifanywe nini, Kristo sitaacha Yesu wangu. Amen. Siwezi kata tamaa. Mimi ndanyamaza kimya hadi siku ndakuwa naomba Kristo aliyenifia msalabani. Kristo ananijua. Amen. Kristo ndiye anajua mwanadamu ndani na nje. Kabisa. Hakuna mwanadamu awaye yote mwenye anajua mwenzake. Mungu peke yake. Wanadamu wanaweza kusema wewe ni mzuri, wewe ni mbaya, wewe ni nani, lakini hakuna mwanadamu yuko na hukumu ya mwenzake. Ni Kristo peke yake. Amen. Na ndio maana hata wenzako wakwambie wewe ni mzuri, lakini dhamiri yako itakwambia wewe ni mbaya. Kama uko mbaya, mbingu zinajua wewe ni mbaya, na dhamiri yako itajua wewe ni mbaya. Hata dunia nzima ikikuita fulani wewe ni mzuri, lakini Kristo ndiye anajua mwanadamu. Amen. Ndani na nje. Amen. Ndio maana Kristo wewe unijuae, ninakuomba kwa ushuhuda wangu tena ya siku ya leo. Nisaidie baba yangu, nikaze mwendo na nguvu. Niwe nchi gani? Niwe Ulaya, niwe Afrika, niwe wapi? Nikaze mwendo ya maisha yangu ili siku moja nikifa ndakuwa peke yangu. Amen.
Sitakuwa na baba, sitakuwa na mama, sitakuwa na mume, sitakuwa na mtoto, ndakuwa peke yangu. Hukumu itakuwa yangu peke yangu. Sitaambia Kristo niliregea juu kudunia walikuwa na nizarau, kudunia walisema hivi, kudunia walisema hakuna nafasi. Yesu alishinda mauti. Kristo ananiambia mimi nilizarau zaidi yako. Ndio. Lakini nikashinda. Sasa wewe uko wapi? Yesu nisaidie, ndio shida yangu ya leo. Amen. Yesu Kristo nisaidie, nikiwa wawili, nikiwa umoja, Yesu Kristo anasema wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina langu, mimi niko pamoja na wao. Amina, amina. Sisi tuko zaidi ya watatu. Amen. Kwa nini tusisifu Kristo wetu? Amen. Tumuinue Yesu mfalme wa wafalme. Yes. Aliyekufa msalabani. Hakukufa haya kwa ajili yetu. Alisimama imara, akateseka, akasema mutukane, mupige mawe, mudharau, mupige mijaleti, mutie taji za miba, lakini ndafika mwisho ili niokoe watu wangu waokoke. Na sisi tusiregee, tusimame na Kristo mfalme wa wafalme. Aliyetufia hakusikia aibu yeye. Tusimame na yeye hata tukiwa wawili, hata ukiwa umoja. Simama na Kristo na mtangaze Kristo aje tufia msalabani. Amen. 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 Bwana Yesu tunasema asante. Kwa ajili ya shuhuda hizi zote ambazo zimetolewa. Asante maana Mungu ni kwa ajili ya utukufu wako tu na kwa ajili ya sifa zako. Tumetambua wapi umetutoa na nini umefanya kwa maisha yetu. Mambo ambayo umetupigania, mambo ambayo umetushindia. Na neema ambayo unazidi kuifunua. Tuna sababu ya kushukuru, tuna sababu ya kushuhudia. Mungu wetu na Bwana wetu Kristo Yesu, pokea utukufu. Mungu wetu na Bwana wetu, pokea heshima. Barikiwe Mungu na miliwe. Acha ushuhuda hizi zote na shukrani zote ziwe manukato mbele zako. Zipendeze machoni pako na zifae na ukaweze kutubariki na kutufanikisha. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mungu wetu, tukiomba na takuamini. Amen. Tunaimba katika nyimbo ya wokovu namba 19, namba ya 19 katika nyimbo za wokovu. Wale ambao wajui watafuata wale ambao wanajua, na tuweze kumtukuza, tuweze kumuinua Kristo wetu, na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu tunangoja wote, Roho yako Mtakatifu, tunaomba kwa imani, umtume hapa kwetu. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, washa moto wako tena ndani ya mioyo yetu, hata vyote vya majani vitana. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako, utakase roho zetu, na kiburi uivunje, uwe mfalme wetu, utawale watu wako. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako, utujaze siku zote pendo lako kubwa. Mungu, sisi tuwe nyumba yake, Roho ya utakatifu. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako, na karama zake Roho
Amen. Mwimbaji huyo alikuwa na shauku mbele za Mungu. Kweli kabisa. Haikukuwa wimbo tu. Ndio unaweza kuona tofauti ya nyimbo tuko nazo leo. Nyimbo za leo zinasisimua tu, mwili watu wanaimba tu, lakini hakuna kitu ambacho kinajenga moyo wa mtu. Maana katika ile wimbo ni nyimbo tu, kama rit inabeba system ya dunia, lakini hamuna hitaji la rohoni ya kumlilia nani? Mungu. Lakini mwimbaji alikuwa anamlilia nani? Mungu. Ni hitaji. Mungu, tunakuhitaji katika nyakati na siku tulizo nazo. Mimina roho wako ndani yetu ili tuweze kutumikia pasavyo na ifaavyo. Amen. Maana alijua kushinda mwili na kushinda dunia. Pasipo roho wa Mungu katika maisha yake hakuna kwenye ataenda. Amen. Anamlilia Mungu, umimine roho wako. Amen. Na karama zake roho tunazihitaji. Shauku ya ajabu, hitaji la ajabu. Mungu wa mbingu na nchi abarikiwe. Amen. Tunataka kusifu na kuabudu na baadaye tusikie neno la Mungu. Amen. Jina Bwana barikiwe. Tutamkanyaga shetani leo. Tutakanyaga shetani leo. Kwa milele. Kwa milele. Kwa ushindi Mungu Baba. Kwa milele. Kwa milele. Kwa ushindi. Kwa ushindi wa Mungu Baba. Tutakanyaga shetani leo. Tutakanyaga shetani leo. Kwa milele.
Najua isimame na mwezi usimame. Oh yo yo yo. Tupigane vita. Oh Amina lele. Amina lele. Oh Amina lele. Amina lele. Oh Amina lele. Amina lele. Ima Bwana tukuze. Amina lele. Amina. Ama wafane. Amina lele. Amina lele. Amina lele. Oh Amina lele. Amina. Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu yote tamupa Yesu atawale. Maisha yangu nimupe nani? Oh, maisha yangu tamupa Yesu atawale. Baba wangu mimi tamupa nani? Baba wangu wote tamupa Yesu atawale. Maisha yangu nimupe nani? Nimupe nani? Maisha yangu tamupa Yesu atawale. Imba udada wangu mimi tamupa nani? Udada wangu wote tamupa Yesu atawale. Maisha yangu nimupe nani? Haleluya, maisha yangu tamupa Yesu. Kumama kumama yawe yawe kumama nkolo nanga. Kumama kumama yawe yawe kumama nkolo nanga. Na yembelia yawe yawe kumama nkolo nanga. Na kumisio yawe yawe kumama nkolo nanga. Oh yozali nzambe, yozali nzambe, yozali nzambe, elonga nanga, yozali nzambe, papa na kembo, kumama kumama yawe yawe kumama nkolo nanga. Na kumisio yawe yawe kumama nkolo nanga. Na sangolio yawe yawe kumama nkolo nanga. Kumama kumama yawe yawe kumama nkolo nanga. Oh yozali nzambe, yozali nzambe, yozali nzambe, yozali nzambe. Kumama kumama yawe
tunasema asante, maana unatosha. Uko Mungu unastahili utukufu, unastahili heshima. Barikiwe Mungu, mimi na kuinuliwa. Asante kwa nafasi na wakati umetupa Bwana. Asante kwa neema umetujalia Bwana. Asante kwa kazi ulifanya msalabani. Tunakutukuza maana uko Mungu kwa maisha yetu. Unatosha Mungu, unatosha. Hakuna aliye kama na unakuna teka kwa maana Bwana. Sifa ni zako, tukufu ni wako na heshima zako. Asiyekuwa na mikono wala mikono yake Kristo. Wewe ndio mwanzo wa kila kitu hai. Asante Bwana. Asante kwa wema wako na upendo wako. Asante kwa yote umetenda kwa ajili yetu. Asante kwa mbali Mungu umetutoa. Asante kwa kazi umefanya msalabani. Asante kwa ajili ya ukombozi. Mungu wetu tunakupa sifa. Mungu wetu tunakupa utukufu. Mungu wetu tunakupa heshima. Barikiwe na wewe Bwana. Asante Bwana wetu. Asante Mungu wetu. Asante Mwokozi wetu. Asante mfalme wetu. Pokea sifa Bwana. Pokea utukufu. Pokea heshima. Haleluya. Yesu mfalme, tuseme nini kwa ajili yako? Asante Yesu Kristo mwana wangu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainua. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Oh, imba Baba. Imba Baba, Baba, oh mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Imba tena. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Roho. Mimi ninakuabudu. Imba Roho. Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Si wana wako tunakuja kwako, angalia Baba. Angalia Baba. Wana wako wanakuja kwako, angalia Baba. Angalia Baba. Kanisa lako linakuinua, angalia Baba. Angalia Baba. Watoto wako wanakuimbia, angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Bwana. Angalia Baba. Angalia Bwana. Angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Bwana. Imba angalia Baba. Imba angalia Baba. Imba angalia Bwana. Imba angalia Bwana. Oh, kanisa lako linakuinua, angalia Baba. Watoto wako wanakuimbia, angalia Baba. Imba angalia Bwana. Imba angalia Bwana. Imba angalia Bwana. Imba angalia Bwana. Imba angalia Baba. Imba angalia Bwana. Imba angalia Baba. Imba angalia Baba. Imba angalia Baba. Imba angalia Bwana. Imba angalia Bwana. Imba angalia Bwana. Imba angalia Baba. Acha mama Teresa aseme asante mbele ya Mungu. Sema asante mbele za Mungu. Mtukuze Mungu, muinue Mungu, mwabudu Mungu jioni leo. Karibu sana. Bwana wangu Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Kweli Baba, wewe ndio nguvu yetu Baba. Baba wa kuitwa na kuitika, Kristo mfalme wetu, mfalme wa wafalme. Kristo mwenye nguvu na uweza na mamlaka ni wewe Yesu, mfalme wa wafalme.
Baba, tunaleta asante na shukrani kwa muda kama huu Baba unaopita Baba mbinguni. Tunajua ya kwamba Kristo muda inayokuja Baba utakuwa pamoja na sisi tena. Vipindi yote inakuja Baba utakuwa pamoja na sisi, tuachilia bado. Tuko pamoja na sisi saa zote. Tuko pamoja na wewe saa yote Yesu Kristo mfalme wetu. Wewe nguvu yetu, wewe kimbilio letu. Tunaleta asante na shukrani mbele yako ni kwa uwezo wa jina lako Kristo mfalme wa wafalme nikiomba hivi. Acha tumpige Bwana makofi mazuri. Amen. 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 Jina Bwana barikiwe. Amen. Jina Bwana Yesu barikiwe. Amen. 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 Wapendwa, tunamshukuru Mungu sana. Amen. Amen. Mungu ni roho. Amen. Mungu angekuwa mwanadamu. Amen. Amen. Mungu angekuwa mwanadamu, anapoona tu vile alialika mkutano akakuta wawili wala watatu, anasema hiyo sio mkutano. Hakuna haja tufanye mkutano, maana hakuna majorite. Lakini Mungu ni wa ajabu. Amen. Amen. Mkiwa wawili ama watatu, Mungu yuko pamoja nanyi. Amen. Na mnapoabudu mnahisi uwepo wa nani? Wa Kwa Mungu. Roho Mtakatifu anawahudumia. Amen. Maana Mungu anachunguza kwenye vilindi vya nini? Vya mioyo. Amen. Mungu ni roho. Kweli. Hey! Haleluya. Amen. Simama imara, tutashinda. Tukiwa na Yesu tutashinda. Tena haleluya. Amen. Amen. Imekuwa baraka sana wapendwa. Amen. Amen. Ndio maana mwimbaji mwaka sasa. Kisima kile Yesu ni kama asali ya nyuki. Asali ya nyuki. Asali ya nyambani. Yesu ni kama asali ya nyuki. Onja uone ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki. Amen. Tunataka kumtolea Mungu. Amen. Leta kikapu kule tupate nafasi ya kumtolea Bwana. Amen. Tutoe mali zetu kwa Mungu kisha tusikie neno la Mungu. Amen. Amen. Jina Bwana barikiwe. Amen. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu. Tumwinue, tumwinue, tumwinue mwana wa Mungu. Tumwinue, tumwinue, tumwinue mwana wa Mungu. Anaweza, abariki, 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 abariki mwana wa Mungu. Abariki, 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 abariki mwana wa Mungu. Enda mbele, endelea, enda mbele, endelea baba. Oh, ndio maana
injili yaokoa injili ya Yesu. Oh, ndio maana tunawaambia yende mbele. Tena haleluya. Wote karibu sana ombea sadaka. Mungu akubariki sana. Amen. Kwa hiyo tunakuja mbele yako siku ya leo, tunakuja kuweka sadaka hii mbele mkononi mwako Yesu Kristo Mungu Baba. Waliotoa siku ya leo wabariki, na wenyeji atoe Yesu Kristo Mungu Baba, waongeze Baba yangu. Wenyeji atoa pia Yesu Kristo wabariki, na siku next time watu waje kutolea Baba yangu. Nasema ni asante na shukrani katika jina lako tunaomba kwa Mungu. Amen. Amen. Asante sana wapendwa, kipindi kile cha utoaji kimepita. Na asante kwa kila kipindi ambacho kimepita. Wale ambao wanatufuata kwa njia online, Mungu awabariki sana. Amen. Na asante kwa muda ambao tumekuwa pamoja, na mimi wote tutaendelea kubarikiwa na tutaendelea kujengwa na jina la Bwana litazidi kuinuliwa kuhimidiwa. Amen. Amen. Nahitaji tutachukua Biblia zetu. Amen. Tutaenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. We'll take our Bibles and go to Corinthians, 1 Corinthians. Wakorintho wa kwanza 1 Corinthians sura ya 14. chapter 4. 14. Chapter 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. 1 Corinthians chapter 14. Tutasoma mstari wake. We'll read verse Tunasoma Wakorintho wa kwanza 1 Corinthians sura ile ya 14 chapter 14 mstari wake, tuanze kwa mstari wake wa kwanza. verse 1. Nasema hivi, utafuteni upendo. Ama Trezor ataanza kwa Kiingereza na mimi nitamalizia kwa Kiswahili. Karibu sana Trezor. I'm reading in the name of Jesus Christ. Amen. 1 Corinthians chapter 14. Put Put love first, but there are other gifts of the Spirit at which you should aim also. And above all prophecy, when a man is using the language of ecstasy, he is talking with God, not with men. For no man understands him. He is no doubt inspired, but he speaks mysteries. On the other hand, when a man prophesies, he is talking to men, and his words have power to build. A man prophesies, he is power to build. They stimulate and they encourage. Sura ngapi? 3. Okay. The language of ecstasy is good for the speaker himself, but it is prophecy that builds up a Christian community. I should be pleased for you all to use the tongues of ecstasy, but better pleased for you to prophesy.
The prophet is worth more than the man of ecstatic Utaishia 5 eh? ecstatic speech, unless indeed he can explain its meaning and so help to build up the community. Okay, naenda Injili ya Mtume Paul kwa waraka wa Mtume Paul kwa Wakorinto, inasema hivi, sura yake ya kwanza, Wakorinto mstari wa 14. Utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha asema na watu kwa lugha asemi na watu, bali usema na Mungu. Maana hakuna asikiaye lakini anena mambo ya siri katika roho yake, bali yeye autubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha ujijenga nafsi yake, bali autubuye ujenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote munene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuutubu. Maana yeye autubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Amen. Amen. Jina Bwana barikiwe. Amen. Bwana Yesu, tunasema asante kwa neno hili. Acha kila mmoja wetu atakayelifuata na kusikia kwa njia ya Facebook online, na sisi tuko hapa tukaweze kubarikiwa, ili tuweze kuona mpango wako na kuona kusudi lako, na zaidi tukujua mapenzi yako kwetu ni nini na kusudi lako kwa ajili ya kanisa lako. Tunaishi siku za mwisho, siku za hatari ambazo Mungu tunahitaji kulishwa zaidi, tunahitaji kuhudumiwa zaidi na kusikia sauti yako rohoni. Zungumza na kanisa hili, zungumza na kila atakayetufuata na atakayesikia ujumbe huu, ili maisha ya kila mmoja wetu Bwana ipate kujua inavyopasa kutembea, inavyopasa kuishi, na tupate kutumikia katika njia ambayo inafaa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana tukiomba na tukuamini. Amen. Amen. Jina Bwana barikiwe. Amen. Jioni ya leo nataka kuzungumzia kuhusu upendo. Tonight I want to talk about love. Amen. Amen. Kuhusu upendo. About love. Umejua Paulo anazungumzia na kanisa la Wakorinto. You know, Paul talks to the church of Corinthians. Na anazungumzia kuhusu upendo. And he talks about love. Upendo ambao ni upendo wa kanisa. Love which is the love of the church. Upendo katika Kristo Yesu. Love inside Jesus Christ. Amen. Amen. Na anasema hivi, and he says this, utafuteni upendo. You can search for love. Amen. Amen. Zaidi ya yote, more than anything, mtamani kupata karama za kiroho. You should want to get the gifts of spiritual. Amen. Amen. Mtamani kupata karama za kiroho. You should want to get gifts of spiritual. Maana yeye mwenye anasema kwa lugha, because the one who speaks in tongues, mtu akinena kwa lugha, when someone speaks in tongues, anajijenga mwenyewe. He's building himself. Ni kama anajifurahisha mwenyewe. It's like he's impressing himself. Anajisikia mwenyewe. He's listening to himself. Amen. Amen. Lakini hajengi mkutano. But he's not making a conference, a meeting. Mkutano hawamsikii. A crowd of people are not listening to him. Lakini yeye ndio anajisikia. But he's listening himself. Lakini yule anetafsiri ile lugha, but the one who can translate the language, anajenga kanisa, builds the church. Amen. Amen. Kwa sababu ya hiyo nasema hivi, because of that I say this, ni vizuri wote mseme kwa lugha. It's good that all of us speak in tongues. Amen. Amen. Lakini mzuri zaidi, but it's more better, kuwepo wale wa kutafsiri ile lugha. For
it's more better to those who can translate that language. Maana mnapotafsiri ile lugha, Because when you translate that language, kanisa linajengwa. the church gets built. Amen. Kanisa linatiwa nguvu. The church gets stronger. Amen. Amen. Jina Bwana barikiwe. Amen. Umejua wapendwa, You know, beloved, tunaishi katika nyakati ambazo we are living at a time that kanisa liko katika hali ya mtawanyiko. the church has reached a point where it's divided. Maana watu wanaingia tu kanisani kumwabudu Mungu, Because people are only entering the church to praise God. lakini ni kana kwamba kila mtu iko na nia yake na lengo lake. But it seems like everyone has his own purpose. Lakini lengo la kanisa kukusanyika na kukutana But the plan for the church to gather, ilikuwa ni kujenga mwili wa Kristo, it was to build the body of Christ. kujenga wanawake na wanaume wa rohoni, It was to build the men and women of spiritual. kujenga ufalme wa Mungu It was to build the kingdom of God, ambao ni wasafiri wa mbinguni. which were the travelers of heaven. Amen. Amen. Jina Bwana barikiwe. Amen. Na kwa sababu ya hiyo, And because of that, kitu ambacho kilileta kanisa pamoja something that brought the church together, na kitu ambacho kilileta watu ambao waliokoka pamoja something that brought the people who were saved together, ni upendo katika Kristo Yesu. was the love inside Jesus Christ. Amen. Amen. Na mahali ambapo upendo upo, In a place where love is at, upendo wa kweli ukiwepo, when there's true love, mwili wa Kristo unajengwa, the body of Christ is being built. kanisa linajengwa. The church is being built. Umejua wakati upendo upo, You know, when there's a time where love is at, kuna umoja wa rohoni. there's unity of spiritual. Amen. Kuna Amen. ushirika wa rohoni. There is unity of spiritual. Amen. Amen. Na wakati upendo wa Mungu kati yenu, And when there's a time that the love of God is on you, hakuna yule anayefanya kitu ili aonekane. there is no one who's going to do something so that he can be seen. Hakuna yule anayetafuta sifa yake mwenyewe. There is no one who's looking for his own attention. Hakuna yule anayepigania kujenga kitu chake. There's no one who's fighting to build his own thing. Lakini wote tunatafuta kitu kimoja. But we're all looking for the same thing. Wote tuna lengo moja. We all have the same purpose. Maana upendo wa Yesu Kristo unatufunika. Because the love of God is surrounding us. Na kila yoyote anayefanya jambo And lolote whoever does a certain thing, ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. because of building the body of Christ. Na katika mambo haya yote, And in all these things, anayepokea utukufu na sifa ni nani? Ni Mungu. the one who receives glory is God. Amen. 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 Ndio maana Paulo anahimiza kanisa la Wakorinto. That's why Paul inspires the church of Corinthians. Anasema itafuteni upendo. He says, look for love. Na pamoja na hiyo, And together with that, mtamani karama za Mungu. you should want the gifts of God. Amen. Amen. Na ikiwepo mtu kati yenu atanena kwa lugha, And if there is someone between you that can speak in tongues, asitosheke tu na kunena kwa lugha. he should not only be filled by speaking in tongues. Maana anaponena tu kwa lugha anajijenga mwenyewe ila hajengi kanisa. Because when he speaks in tongues, he only builds himself, but he does not build the church. Ila kunapopatikana tafsiri ya ile lugha, But when there's been found a translation for that language, kanisa la Yesu Kristo linajengwa. the church of Jesus Christ will be built. Mwili wa Yesu Kristo The unajengwa. body of Christ will be built. Watu wa Mungu wana benefit. People of God will receive benefit. Amen. Amen. Jina Bwana barikiwe. Amen. Na kwenye upendo wa Kristo upo, And where the love of God is at, kunaweza kuwa kukwaruzana. there might be problems. Amen. Amen. Kunaweza kuwa There kutokuelewana. might be not understanding each other. Kunaweza kuwa There kutokupatana. might be misunderstanding. But we Lakini must know that God has called us so that we can understand each other. upendo wa Mungu ukiwepo Where there's the love of God na injili imechukua nafasi ndani ya mioyo yenu, and the gospel has taken place inside your heart, Trezo anaweza kuona kosa kwangu, I can make a mistake to him, ama mimi nikaona kosa kwa Rosette, or I might see the problem with Rosette. lakini kwa ajili ya upendo wa Mungu But because of the love of God na kwa ajili ya kazi Mungu amefanya ndani ya moyo, and the work that God has done inside the heart, sitamchukua Rosette kuwa adui, I will not take Rosette as an enemy. na sitakamata ile shida yake kuwa ndio kitu cha kusimama nacho, And I won't take his problem as something that I should stand with. lakini upendo wa Mungu kati yetu But the love of God between us, pamoja na kazi Mungu anayofanya ndani ya moyo, together with the
work that God is doing inside the heart. Nitamfunika. I will cover him. Amen. Amen. Itatufunika. He will cover us. Itatupa kuona ile shida isikuwe kubwa sana. You open our eyes so that we can see the problem as being less. Lakini tutamchukulia dada yetu. But we'll take her as our sister. Nitamchukulia ndugu yangu. I will take it for my brothers. My friend. My ndugu yangu, brothers. Brother. Amen. Kitu kinachofanya hivyo, something that does that, sio kule kuingia kanisa kimoja tu, not entering the same church, sio kule kusikia neno la Mungu pamoja tu, listening to the word of God together. Lakini tunapomruhusu Mungu afanye kazi, but when we allow God to do work, na tunaporuhusu upendo wa Mungu ndani ya mioyo yetu, when we allow the love of God inside our heart, injili inavyozidi kutufinyanga, and the gospel keeps stepping on us, injili inavyozidi kutubadilisha, the gospel keeps changing us. Amen. Amen. Mungu anaendelea kutudumia. God keeps working on us. Kila mmoja wetu anamuona mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Every single one of us sees his brethren being better than him. Udhaifu wa mwenzako haiko shida kwako. The weak point, the weakness of your brethren is not yours. Lakini unachukua kwamba ni sehemu katika safari ya kwenda mbinguni, na Mungu yuko anafanya kazi katikati yetu. But you take it as being part of traveling to go to heaven, and God is doing something between you. Maana wote bado hatujafika. Because we have both not reached yet. Bado kuna kazi Mungu anaendelea kufanya katika maisha yetu. There's still work that God is continuing doing inside na our lives. Na kinachotufunika katika mambo yote yale ni upendo wa Mungu. And something that's covering us between all those is the love of God. Ndio maana unaona kanisa leo, that's why you see the church today. Mungu analiita kanisa, God has called the church, kurudi kwenye misingi ya injili, return back to the foundation of the gospel. Mungu anaita kanisa, God is calling the church, kuona mpango wake rohoni, see his plan spiritually. Roho wa dunia aliingia kanisani, the spirit of the world has entered in the church, na kanisa likapoteza nafasi yake rohoni. The church has lost its place spiritually. Lakini kanisa la kwanza, but the first church, la Matendo ya Mitume, of the apostles. Amen. Amen. Walitembea katika upendo. They walked in love. Amen. Amen. Walikuwa na ushirika. They had gathering. Walikuwa na uhusiano. They had relationship. Shida iliyokuwa katikati yao, problems between them, walitatua. They solved them. Waliendelea. They continued. Amen. Amen. Jina Bwana barikiwe. Amen. Wakati wa kanisa la kwanza, the time of the first church, la Matendo ya Mitume, of the apostles, ilifika mahali ambapo kuna wale walinungunika. It reached at a time that there's those who are giving up. Walinungunika. Mama Ring. Walinungunika. Ni nini? Alafu baada ya pale watu kanisa likakaa chini. After that the church sat down. Wakati wa Matendo ya Mitume, the time of the act of the apostles, wakaona kwamba kuna wale wenye hawaridhiki. They saw that there's those who are not needed. Yes, hawaridhiki. Hawafurahii. There's those who are unhappy. Na vile tunavyoendelea, and the way that we are continuing, ni kama wamesaulika. It's like they have been forgotten. Ni kama hawahudumiwe. It's like they are not being served. Amen. Amen. Kwa sababu ya hiyo, because of that, kanisa lingeweza kuendelea. The church could have not continued. Walikaa chini. They sat down. Wakazungumza. They spoke. Si kwa vita. Not fighting. Si kwa magomvi. Not fighting each other. Kwa upendo. But in love. Kwa moyo wa Kristo. In the heart of Christ. Ili kuweza kusaidiana mmoja na mwingine. So that they can help each other. Maana lengo lao, because their purpose, sio kumwacha umoja nyuma, was not to leave one behind. Lakini wote wana mbio moja. But they all had the same goal. Wanapigania kitu kimoja. They are fighting for the same goal. Wanatafuta kitu kimoja. They are all looking for the same wana lengo moja. Have the same path. Jina Bwana barikiwe. Amen. Na upendo wa Mungu uliwafunika. And the love of God covered them. Amen. Amen. Mahali pana upendo, where there is love, kuna kitu kikubwa sana. there's something huge. Amen. Amen. Biblia inasema upendo, the Bible says love, unavumilia. Is like unavumilia. Patient. Amen. Amen. Upendo, love, inafunika mambo ya mabaya. Covers all evil. Amen. Amen. Upendo, love, auhesabie makosa. There's no count mistake. Maana upendo wa Mungu kiwepo, because when there's the love of God, kanisa linasimama. The church stands. Amen. Amen. Hata ndugu yako akikosea, even if your brethren makes a mistake, kwanza unampatia pole ndugu yangu. yangu. Give him a sorry.
my brother. Amen. Amen. Nono mshika mkono natamani And muendelee. you hold his hands and you want Unaomba to Mungu. continue. And you pray to God. Naomba Mungu atusaidie. I pray to God to help us. Kanisa la Agano The Jipya, church of the New Testament. kanisa la wakati huu, Church of this time. watu warudi kwenye misingi ya People Injili, return back to the foundation of the tuone gospel. mpango wa Mungu. And see the plan of God. Amen. Amen. Tunaweza nena kwa We lugha, might speak in tunaweza fanya tongues. kila kitu, We might do everything. lakini lengo ya yale mambo yote But the plan of all those things ni kujengana. is to build each Amen. other. Amen. Amen. Hakuna mtu anatafuta faida yake There's no one looking for his own ama profit kitu chake or his own thing ili aonekane. so that he can be seen. No. Iko kwa ajili ya kujengana moja na mwingine, Because of building one and another. na ni kwa ajili ya kujenga mwili wa nani? Wa Yesu And it's Kristo. because of building the body of Christ. Na mambo haya yote And all these things inafanyika kwa njia ya is upendo, happening in the way of love. upendo wa Yesu The Kristo. love of Jesus Christ. Na kama tunatamani kwenda And mbinguni, if we want to enter heaven, Mungu atusaidie, may God help us. tuone To tunayemtumikia see who we're serving ni Yesu, is Jesus Christ. ana upendo. He has love. Biblia inasema kwa sababu hiyo, The Bible says because of that, kwa sababu ya upendo, because of the love, Yesu aliacha mbingu. Jesus left heaven. Amen. Amen. Akaja duniani akavaa He mwili, came to us and wore the flesh. akakubali kufa. And he accepted to die. Tena kifo cha aibu And the death ni kwa ajili ya upendo, it was because of love. kwa ajili ya upendo. It was because of love. Amen. Na kama tunaweza kumfuata huyo Yesu And if we can follow that Jesus Christ na tunamtumikia huyo Yesu and serve Jesus Christ, na tunasema tunaenda and mbinguni, we have said we're going heaven, lakini tukakosa upendo, but we have not put in love inside our hearts, kazi bure, Amen. there's nothing where this like kazi bure. it's like bad work. Amen. Amen. Ni kazi bure. It's like doing nothing. Yes. Amen. Ni kazi bure. It's like doing nothing. Ni kama tunapisha wakati, It's like we're wasting time. tunapisha muda. We're wasting time. Hatuna mbingu We yetu, have no heaven for ours. kuna mbingu ya Mungu, There's only heaven for kuna God. mbingu ya Yesu Kristo. Heaven of Jesus Christ. Kitu tu Mungu anaweza kutuelewa Something that God can only understand us ni kama tutakuwa na upendo. is if we're gonna have love. Amen. Amen. Nikimalizia wapendwa, As I'm finishing, bila beloved, kupisha wakati, without wasting time, tutafute upendo. let's look for love. Amen. Amen. Tupendane moja kwa We should mwingine. love each other. Amen. Amen. Dunia inataka kuleta migawanyiko ndani ya mioyo ya The watu, world wants to bring separation inside the heart na of the dunia people. inataka kutuingiza katika hali ya kututenga na mpango na kusudi la Mungu. And the world wants to bring us in a place where it separates us from the plan of God. Lakini lengo la Mungu But the plan of God ni kutuleta pamoja, is to bring us together. na kitu kinaweza kutushikanisha And something that can bring us together na kutufanya kuwa kitu kimoja. to make us one thing. Ukiwa mwanadamu If you're a human uko dunia hii, and you're in this earth, uko mdhaifu. you are weak. Amen. Amen. Makosa itakosekana, We're not gonna not do mistake. udhaifu itakosekana. Weakness is not gonna be not found. Lakini kama tumesaidika na Mungu, But if we have been helped by God, sisi ambao tumeokoka, us who are saved, tutakuwa tofauti na watu we're wa gonna be dunia. different from the people of the world. Amen. Amen. Maana kuna kitu cha zaidi tunakiona, Because there is something special we have seen, na kinachotuleta pamoja and that brings us together. ni kazi Yesu alifanya It's the msalabani. work of Jesus Christ on the cross. Amen. Amen. Kazi ya Yesu The msalabani work of Christ in the cross, inatuleta it pamoja, has brought us together. inavunja tofauti yako, It has broke our differences. It inavunja tofauti has yangu, broke my differences. haki yangu, My haki yangu, haki yangu yani, hata kama nilikuwa mwenye haki, yani mtu mwenye ukweli, ama mimi ni vya kwangu. Oh, my freedom. Yesu, kazi ya Yesu msalabani inatuleta pamoja, The work of Jesus Christ on the cross brings us together, na inatoa tofauti iliyo kati yetu, and it takes out our differences, na kutufanya kuwa kitu kimoja and it has rohoni. made us one thing, the same thing spiritually. Ndio maana kwa wale katika wale ambao wameokoka, That's why between those who are saved, kama watu wamesaidika na Mungu rohoni, if people are helped by God spiritually, kuna kazi Mungu amefanya, there's a work that God has done, na watu waliokoka kwa kweli, and people are saved truly. hakuna murega, There's no hakuna mushi, there's no mushi, hakuna mfuleru, there's no flattery, hakuna munyindu. there's no mnyind.
Amen. Amen. Wote tumeletwa pamoja We have all brought katika Kristo together Yesu. inside Jesus Christ. Lakini pasipo na kazi ya Mungu rohoni, But without the work of God spiritually, pasipo na kuona kile Yesu alifanya msalabani, without seeing what God has done in the cross, kutakuwa mrega, there will be mrega, kutakuwa mnyindu, there will be mnyindu, kutakuwa mfuleru, there will be fleru, kutakuwa there mbangubangu. will be mbagumbangu. Maana hakuna kazi Yesu alifanya wapi? Ndani ya mioyo ya watu. Because there is no work that God has done inside the heart of the Na people. kitu kinachotosha tafauti hiyo, And something that takes out the differences upendo. is love. Amen. Amen. Upendo wa Yesu It's Kristo. love of Jesus Christ. Amen. Amen. Ndio maana Yesu anasema mpendane nyinyi kwa nyinyi, That's why Jesus Christ said, love each other, ili muweze kutimiza sheria ya so Mungu. that you can complete the rule of God. Amen. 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 Maana kitu kikubwa katika amri zile zote Mungu alizungumzia, Because the biggest thing of the rules that God spoke, the umpende law, Bwana Mungu wako. He said, love your Lord, your God. Umpende Bwana Mungu wako Love the Lord your kwa God, moyo wako wote. all your heart. Amen. Amen. Na ya pili inayofanana na The hiyo, second that looks like the first mpende one. jirani yako. Love your neighbor. Amen. Amen. Mpende ndugu yako, Love your neighbor. mpende rafiki yako Love your kwa friend moyo wako with all wote. your heart. Kwa pasipo na upendo wa Mungu, So without the love of God, hata tukifanya nini kwa ajili ya even if Mungu, we do anything for God, tunapisha wakati, we're wasting time. tunapisha muda, We're wasting time. tunajenga dini. We're building a religion. Amen. Amen. Wapendo, tukimalizia, Beloved, as we're finishing, Mungu awabariki sana. may God help us. Hata bless kama us so tukisema much. kwa lugha za aina Even gani, if we speak in a different language, lakini hatuseme kwa ajili ya kujijenga, but we're not speaking so that we can build it tunasema ourselves. kwa faida ya We're kanisa. speaking on the benefits of the church. Hautafuti faida We're yako, not looking for our benefits. unatafuta faida ya walio We're looking wengi. for the benefits of those who Jina are Bwana libarikiwe. much. Amen. Maana Mungu analipenda Because kanisa God loves the church. na analijenga And kanisa, He builds the church. na sisi kama washirika, Us like the servants, na sisi kama watumishi wa Mungu, us like the servants of Mungu God. ametuita God has brought us to mmoja na mwingine one and another tupendane, to love each other, tuwe kitu to kimoja, become one thing, ili tuweze kujenga mwili wa so Kristo that we can build the body of na tuweze Christ, kutimiza mapenzi ya and so Mungu. that we can complete the love Baba, of katika jina la God. Yesu tunasema asante kwa nafasi na wakati umetupa. Asante kwa neno la jioni ya leo. Acha kila mmoja ambaye atalisikia na atalipokea, Mungu kaweze kuhudumia moyo wake. Acha Bwana ukaweze kufunua kusudi ndani ya mioyo yetu, tusiwe wasikiaji wazuri na waingiaji wazuri, lakini acha upendo wako uchukue nafasi ndani ya mioyo ya watu wako, ili tusijenge dini, lakini tujue kwamba sisi ni kanisa, na kanisa ni kielelezo na mfano bora. Unatamani tuwe barua ya kusomwa, watu ambao wanachunguzwa, wanatazamwa, watakuwa vielelezo, watakuwa mfano bora, na watakuwa ushuhuda wa kumshuhudia Yesu Kristo. Injili ya jioni leo acha kaweza kuzaa matunda ndani ya mioyo ya watu wako. Dini imejengwa na watu wanaoingia na kutoka, lakini mioyo yao haibadiliki. Mungu uliye na uwezo wa kubadilisha moyo wa mwanadamu, na uliye na uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu, tunaomba Mungu tusaidie kujua kwamba Kristo ulikuja katika mwili wa damu na nyama kuja kumfunua Baba, na Mungu Baba anabeba moyo wa upendo, na pasipo na upendo hakuna kanisa lako. Mungu, funua kusudi lako ndani ya mioyo ya watu wako, funua mpango katika maisha ya watu wako, na ufanye kazi ya ndani sana mioyoni. Ulileta kanisa katika upendo, ulileta kanisa katika umoja, ulileta kanisa katika ushirika wa rohoni, na sifa na utukufu zikurudi wewe. Tunasema asante kwa baraka zote za jioni leo. Tunasema asante kwa uwepo wako. Asante kwa wale ambao wanatusikia, kwa wale ambao watatufuata, na wale ambao wamekuwa pamoja nasi. Acha sifa na utukufu zikurudi Bwana. Tunapomalizia, acha neema yako Mungu iende na kila mmoja wetu, na mkono wako Mungu kawe juu yetu. Naombea wote walio wagonjwa katika nyumba zao na kwenye mahospitali, jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi. Mungu kawagusa wote walio wagonjwa. Acha mkono wako Mungu ambao sio mfupi ukawatembelee walio wagonjwa, kawaguse ili wakaweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna magonjwa ambayo haiwezekane kwako, na ambayo ina nguvu ya kukuzidi Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwako sisi tulipata kupona. Wagonjwa wote wapokee uponyaji jioni leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wagonjwa wapokee ufungulivu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakemea hizo maroho kutoka kuzimu, maroho za magonjwa na mahewa mbaya zinazotenda kazi katika ulimwengu wa kizazi cha leo. Kwa jina la Yesu wagonjwa wapokee uponyaji. Kwa jina la Yesu wagonjwa wapokee nafuu.
Kwa jina la Yesu wagonjwa wapokee afya. Kwa jina la Yesu wapokee ufungulivu wao katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Kristo kwa kazi ya msalaba. Maana kwa kupigwa kwako Bwana watu wako wamepata kupona. Walio na shida tunawaombea. Mungu kawagusa watu wako. Kutana na shida ya kila moja. Tatua hizo shida. Waweke watu wako huru, wawe na amani, wawe na uzima. Walio na shida katika ndoa zao, walio na shida katika nyumba zao, walio na shida katika familia zao, katika jina la Yesu Mungu kaingilie kati na kuweza kutatua na kuleta amani. Walio na shida ya prome ya kipesa, walio na shida kuhusu mambo ya masomo, walio na shida kuhusu mambo ya usafiri, walio na shida kuhusu mambo ya document mbalimbali, Mungu mkono kwamba sio mfupi kwa kutana na wao. Bwana jifunue, jitukuze na kujidhihirisha. Ukaweze kuwagusa watu wako, ukaweze kuwashughulikia watu wako, ukaweze kuingilia kati katika shida na matatizo. Watu wako wakapate kuwa huru, wakapate kupokea uponyaji na wakapate kupokea uzima. Na zetu Mungu ukapate kutatua shida zilizo kati ya watu wako. Mungu akipokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Tunasema asante tunapomaliza ibada yetu ya leo, na tunapoachana, acha amani yako iwe na kila mmoja wetu, na mkono wako wa ulinzi na uchungaji uwe juu ya kila mmoja wetu. Wiki iliyo mbele yetu iwe wiki ya baraka, wiki iliyo mbele yetu iwe wiki ya amani, wiki iliyo mbele yetu iwe wiki ya mafanikio. Tunajikabidhi tukijiacha mikono wako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Tupeane mikono ushirika na twende na amani ya Kristo. Amen. Amen. Mbarikiwe sana. Amen. Amen.